Kama maisha itaendelea hivi, hii dunia walai inaangamia. Kama tumeomba maombi imeshindikana, itabidi tuende kwa mganga. Walai mimi tangoa naanga kwenda kwa mganga. Kukaa hapa hivi na hii mvua inyeshi, itabidi tembee kwa mganga. Niombe kwenye yetu mvua ize kurudi. Maisha nayo je? Maisha yamekaa ngumu, kwenda kwa mganga ni ngumu, lazima nivuke huko ng'ambo. Nikifika huko ng'ambo, naweza kuona mganga walai. Nikifika mganga nitampata, kuna machupa, kuna ma-challenge, kuna nini. Mimi hadi nifike tu kwa mganga walai, nitavuka mto. Ndio nitavuka kweli. Nitavuka nione mganga walai. Itabidi nivuka hapa hivi. Kwenda kwa mganga ni distance, lakini mazee, Mungu nisaidie nikufia Wakenya wenzangu tupate mvua. Kwa mganga wale tupate mvua. Ni imani mvua itanyesha. Ni imani kwetu mvua itanyesha. Nimetembea sana. Kama zaidi sana kwa mrefu walai. Mungwana. Mungwana. Mungwana upo? Mungwana kuna shida mingi, utanisaidia Mungwana? Mungwana. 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 Ninawa mbele yako Mungwana. Mungwana, mvua hinyeshi Mungwana. Una sheria lazima ufuate. Kama gani Mungwana? Lazima ufuate sheria. Kama gani Mungwana? Kuna vitu lazima utakikana ulete. Yes Mungwana. Lazima ulete vitu zingine. Kama gani Mungwana? Mvua itanyesha siku fulani, lakini leta vitu zingine. Kama gani Mungwana? Gogozi ikiwa na macho ine. Macho ine Mungwana? Nini nyingine Mungwana? Na bata ikiwa imevaa gamu. Yes Mungwana. Nati Mungwana. Mungwana.